Siwezi. Mwenye ameiba kura. Nimeamuka asubuhi. Nimepigia Raila. Ameiba kura yangu. Mimi nurokanga ni appreciate Ruto president. Mimi. Nitakuwa kichwa gani mimi. Mimi si mtu wanja. Mimi bado niko na msimamo. Kura ya 2022. Baba. Mahali sahi wa Kenya wako. Wamechemuka na awanuki tia gasi. Na tumeona iko mingi. Kila mahali narusha rusha tu ovyo ovyo. Kuna kamubunge kengine kale kakisi. Kajinga sana Osoro. We ni mjinga sana. Yani governor anaenda kupeana basari. Watu wako na amani. Unanunua maskari. Wanaenda kupiga wananchi. Surely. Hii ni Kenya gani tunakaa? Hii ni Kenya gani? Kenya gani hatuna freedom? Hii ni Kenya gani? Hii ni Kenya gani watoto wasisome kwa sababu watu wawili wako kwa government? Mimi nataka niambie Osoro. Watu wengi wamekuwepo na wakaondoka. Wewe ni kehe. Wewe ni kipi? Usioni unasalimiana na Ruto ukajipiga kifua unaweza. Na kama wewe unaweza, tengeneza ringi kule Kisuni ite sparring ya mkono. Tupatane na wewe. Amwezi tufanyia ujinga atutunyamazi. Si lazima Raila Odinga aongee. Sisi kama vijana tuko na nguvu. Na sisi kama vijana ndio tutakomboa hii nchi. Watu wa Mount Kenya sahi ndio wanajua Ruto ni mnyama. Sahi ndio anasema na regret. Wakati Uhuru aliwaongelesha mpaka lugha. Walisema Raila Odinga na mlevi, mlevi aende Katundu. Mzee aende Bondo. Na ni kweli mlimpeleka Bondo. Raha gani mko nayo? Nyinyi wa Kikuyu ni raha gani mko nayo sahi? Ni raha gani mtuambie? Kama si kunyang'anywa mashamba, ni raha gani mko nayo? Wanandi wawili wako kwa government. Nani aliwaambia Kashagwa ni Mkikuyu? Nani aliwadanganya hiyo? Chukua picha ya Kashagwa, chukua picha ya Moi. Zoom. Utaona tofauti nani Mnandi, nani Mkikuyu. Hakuna tofauti. Ndio unaona zile vitu zinafanyika Mount Kenya. Maina Njenga akitaka kupanga huko mkutano, Kashagwa anatuma huko polisi. Juzi mumeona Mavoko wamebomoa manyumba. Raila Odinga akaenda huko na Kalonzo wakamzuilia na polisi walikuwa tayari kupigana. Mumeona Mount Kenya barabara tu, si kubomoa nyumba, barabara. Waliandamana. Polisi walienda tu kwa kuangalia. Yaani sisi kabila zingine ni kama hatuko hii Kenya.